FM Firdaus Media Burundi. Mbona sasa kama kusuvini ya tisie? Naam. Ayo yote yanakosa nini subira? Yanakosa subira na kujituliza wakati wa kuzungumza, basha uzungumza mtulia. Bana ku kumtisha mwanamke. Kimtisha mwanamke ni vigumu kukubali kwa sababu na kabla naenda kuolewa na jeshi. Sasa kwa hiyo sasa ukishakuwa na mwanamke unamtizama aje kwa sura ya aje sasa? Kwanza unalainika. Unaona huko? Sasa kifanya msi ataogopa. Hapa ndo namlainisha mwanamke. Unamwesha kama vile wewe huna tatizo. Lakini what the hell? Serious. But is angry. Sasa Brighton ndio anakuwa na tatizo limoja. Unaweza kumtuma akatafuta tafuta mwisho akakwambia amekosa. Unaweza ukamtuma kwa mwanamke akajikuta amemtongoza yeye ndio tatizo lake. Mimi sijawahi kudili naye. Ndio mara ya kwanza na mimi na five kwa sababu ya faida zako. Kesho siwezi kuniandikia nani SMS hiyo sijui na kujenje vipi bwana kujenje unaona hapa. Sasa niko na kuachia ujuzi na utaalamu. Najua kabisa. Mwasio gone? Najua. Lakini sasa kuna kaka ndugu yangu mimi nakupenda sana. Ha? Mwanamke ni mzuri sana. Kwa hivyo acha wewe uzungumze naye. Alafu mimi nitakuwa nakukosoa kwa utakumbe kusema. Ah kaka inabidi wewe ndio uanze afu mimi nifanishe baadaye. Hata tuahirishe siku ya leo. Sasa kama ukiahirisha sasa mimi ujuzi nitautoa. Utafanya hivyo. No. Haya karibuni. Sasa pia. Karibu. Barisha bana. Naam. Pole na mchoko. Basi bwana Mazingi, safari hii Brighton. Yeah. Tukaleti yake wanawake. Leo ameleta mwanamke mmoja bomba sana, mzuri sana. Ni kawaida yangu. Sasa kwa kusema siku ipatikane kuwa siku, pana sekunde, pana dakika, pana saa. Vikikusanyika vyote inakuwa ni nini? Inakuwa ni siku. Ngombo kweli. Mwisho sikema. Haya maneno niko nayazungumza, unapasha kuyazingatia kwa sababu ndio mwanzo wa mazungumzo. Kweli kabisa. Sasa kama ukafanya mambo yenye yako kinyume, utaharibu moja kwa moja. Hapo itakuja kuwa baada ya juu ya bananati kwa sababu mapenzi unakaa unatulia sawa? Unakaa Ah, bueno, muchas gracias. Una mambo mengine, ya nomba?
mama yangu. Uone kwanza uzuri wa mwanamke. Umesikia kwa mwana? Mtoto tumboni na mama yake. Anakuwa ni sisi. Yeye. Sisi. Kaka sio yeye, kaka hivi sasa ni kipingi. Mwana. Kimtu kimoja kimebeba watu wawili. Hapo mtoto mpaka kufikia wakati wa ameshazaliwa. Baada ya kuzaliwa. Sawa. Mtu ameka si mama de. Kamili kipingi. Si mama. Nikirudi kuona mwanaume kati yenu anafanya upumbavu kama huyo, kichwa chake halali yangu. Kuweni makini. Shenzi ni. Tokea leo mwanzo na mwisho. Na mimi na staff. Kuanzia leo wanawake wote kwangu ni kama wako. Kuanzia leo sasa utakutana wanawake wengi. Wanawake wote kuanzia leo unachukulia kama wanaume wenzangu. Mimi nitakuwa na Teresa kidogo kidogo lakini kutazama na kwa dua fulani fulani. Sintaacha moja kwa moja. Siruji. Anaweza karudia tena. Wea. Huyo. Fiatos Media Burundi. Imewasha ndani ya mji wa Abuja matokeo mbalimbali kaswida za kuelimisha jamii. Shortcut movie dawa na zihara mbalimbali imekuja kwa ajili ya umma.